ni mafunzo gani na ibar gani tunapata katika hizi ayat na hizi muujiza ambazo anazileta Allah subhanahu wa ta'ala. Tutaangalia mambo matatu. Jambo la kwanza, ayuha lahibba, قال الله تبارك وتعالى في سورة الإسراء وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. وقال قتادة رحمه الله إن الله سبحانه وتعالى يخوف الناس بما شاء من آياته لعلهم يعتبرون ولعلهم يذكرون ولعلهم يرجعون. والدنيا أيها الأحبة دار ممر ولا دار مقر. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي فقال كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وكان ابن عمر رضي الله عنهما يقول إذا أصبحت فلا تنتظر المساء وإذا أمسيت فلا تنتظر الصباح وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك. الله سبحانه وتعالى هذه مسج انازو زيتوما مندا بعد يا مندا اشاره بعد يا اشاره معجزه بعد يا معجزه كما منادام ونوجوا ادا يا ارض ني ينه كتوليا يسيوكو ينه كتتمكا حال يا ارض inakuwa daima katika hali ya utulivu. Watu wanapata kusafiri kwa hali mzuri, wanapata kufaidika na ardhi namna ilivyowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika uzuri. Lakini hii ardhi ambayo iko katika hali ya utulivu inabadilika kutoka kwenye hali ya utulivu na kuwa katika hali ya kutaharrak, katika hali ya kuwanufaisha watu katika msafara wao na kusafiri kwa uzuri na kwa raha. Hii ardhi ambayo inayowasaidia wanadamu inabadilika katika kutoka kwenye kuwanufaisha kwenda katika kuwadhuru. Hii inaenda kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutoka kwenye kunufaisha mpaka kwenye kudhuru. Bahari yana manufaa mingi kwa wanadamu. Maji yake yametulia, watu wanapata kusafiri, watu wanapata vyakula kutoka kwenye bahari. Lakini hii bahari ambayo kunapatikana manufaa ndani yake kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala inabadilika. Badili ya kuleta manufaa inaanza kuwaletea madhara wanadamu. Lakini kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, upepo ni katika ayat za Allah subhanahu wa ta'ala, unaburudika ukipata upepo mzuri. Lakini hii upepo huenda ikabadilika ikawa ni madhara kwa wanadamu. Haya yote kubadilishwa hali kwenda kwa hali nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala ni message moja peke yake anataka kuwatumia wanadamu. Ni message gani? Qala Allah tabaraka wa ta'ala wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Hatuzitumi hizi miujiza kubadilisha hali ya hivi viumbe vyote illa takhwifa. Illa huyu mwanadamu ambaye amejisahau nafsi yake, huyu mwanadamu ambaye amesahau kwa nini ameletwa kwenye hii dunia, tunataka tumtie khauf katika moyo wake ili arudi katika njia tunayoitaka. Haram imekuwa halal, yaliyo ya sunna ndio inaonekana si mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
njia ya makosa ndiyo inaonekana njia ya sawa. Mambo yamebadilika. Wanaoita watu kwenye shari wamekuwa ni wengi kuliko wanaoita watu kwenye khair. Fasad kwenye ardhi imeenea. Dhahara al-fasadu ain fil barri, sio peke yake kwenye ardhi, kwenye nchi kavu, namna ya fasadi kwa sampuli zake. Wal bahr, watu wakaelekea na ufisadi mpaka kwenye bahar kutaka kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kutoridhishwa na hali ya wanadamu na kuwa mbali na njia yake, anaanza kutuma isharat, anaanza kutuma miujiza. Qal la'allahum yarji'un la'allahum ya'tabirun wa la'allahum yadhkurun. Wanadamu aliyesahau huenda akionyeshwa miujiza akashtuka nafsi yake akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu akihofishwa nafsi yake, la'allahum yadhkurun, huenda wakakumbuka na wakarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote yanayoendelea ndugu zangu, yanayowakumba ndugu zetu Morocco, Libya na nchi zingine, hizi zote ni ayat na message Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatuma kwetu sisi. Baada ya kuona habari inayoendelea, je, imeingia hofu ndani ya moyo wako? Ikiwa leo ni wao, sisi sio special, wala hakuna istithna tumefanyiwa kwamba wala guarantee haiwezi kututokea sisi. Nani yuko na yakini kwamba yaliyotokea kule hayawezi kutokea kwetu? Nani yuko na hiyo yakini? Allah subhanahu wa ta'ala anatuma message na anatuma risala kwetu sisi ili turudi kwake yeye. Hii ni message ya kwanza. Message ya pili, hadith ya Ibn Umar radhiyallahu anhu anasema, akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bimankibi, anamshika Mtume sallallahu alayhi wa sallam shoulder ya sahaba Ibn Umar, anampatia wasia. Na huwa wasia inamfanya mwanadamu ajue kwamba hii dunia sio mahali pa kukaa milele. Ukiwa kwenye hii dunia, wakati wowote, sehemu yoyote unapokuwa, mauti na lahdha yako ya mwisho inaweza kukufikia. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Anamwambia Mtume sallallahu alayhi wa sallam sahaba Ibn Umar, kun fi dunya ka annaka gharib au abiru sabil. Hii ndio iwe hali yako wewe kijana, ishi kwenye hii dunia siku baada ya siku, wiki baada ya wiki, mwezi baada ya mwezi, miaka baada ya miaka, lakini ikiwa hali yako taishi fi hadhihi dunya ka annaka gharib, kama vile ni mtu mgeni. Sisi tunajua mtu mgeni akija mahali ana siku zake tayari amejihesabia na hawezi kukaa hiyo mahali milele. Anajua nimekuja kama mgeni na wakati wowote ikifika au wakati wangu ikifika nitafanya nini? Nitarudi mahali nimetoka. Au abiru sabil, au mpita njia, au msafiri. Msafiri anapokuwa katika safari yake, hawezi mtu msafiri amefika mahali na hajafika destination yake afanye pale ni makao, ajisahau nafsi yake, kwani anajua nina destination inayoelekea, nayo ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anamwambia Ibn Umar, kun fi dunya ka annaka gharib au abiru sabil. Na Ibn Umar alikuwa akipenda kusema haya maneno, idha asbahta, ewe mwanadamu, ukiingiliwa na asubuhi, usiwe na yaqini kabisa, isiingie kwenye moyo wako guarantee kwamba utaipata jioni. Idha asbahta fala tantadhir almasa,
Usisubiri jioni ingie. Usiwe na hofu kubwa kwamba nitafikiwa na jioni. Ni wangapi ambao walikuwa na wenzao asubuhi, bali wengine wasema nilikuwa naye sasa hivi, sio jioni. Anasema sasa hivi nilikuwa naye. Mmoja atoa kisa, asema walienda kumzika mtu makaburini. Katika hali ya kutoka, wakaona kabri moja isha tayarishwa, lakini haina mtu. Katika hali ya kutoka, mmoja akamwambia mwenzake, subhanallah, ile kabri iko tayari inamsubiri mtu, subhanallah. Na walienda kuzika baada salati al-maghrib. Mutaamini ndugu yangu, mutaamini, salatu al-asri iliyosaliwa ni yule aliyesema hii kabri iko tayari na haina mtu. Kumbe anayezungumza hayo maneno yeye ndio anayeenda kuwekwa kwenye hiyo kabri. Hii ndo hali ya mwanadamu. Idha asbaht fala tantadhir almasa wa idha amsayt fala tantadhir as-sabah wa khudh min sihhatika limaradhik. Chukua ibra, chukua dars. Leo uko na afya, umeweza kuja kusali salatu aljamaa. Leo uko na afya, unaweza kuleta istighfar kwa vidole. Leo uko na afya, unaweza inua mikono. Huwezi jua kesho hali yako itakuwa hali gani. Fakhudh min sihhatik, madamu uko na afya sahihi, tumia afya yako, tumia wakati wako vizuri, ili wakati ikifika ya kuondoka kwenye hii dunia uondoke Allah subhanahu wa ta'ala akiwa radhi na wewe. Jambo la mwisho na message ya tatu, ayuha alahibba, anaweza kulala mwanadamu akiwa ni tajiri, akiwa na mali, akiwa na millions katika akaunti yake, anaweza kulala akiwa katika hii hali. Lakini huyu huyu mwanadamu anaweza kuamka akiwa ni fakir, bal akiwa yeye ndio refugee anayetafutiwa misaada. Anaweza kulala mwanadamu akiwa na furaha, akaamka akiwa na huzuni, analia. Anaweza mwanadamu kulala akiwa na familia yake na katika hali nzuri, kisha akaamka huyu huyu binadamu akiwa ameikosa familia yake yote. Umelala unajua niko na family, niko na watoto, niko na familia yangu kamili. Asubuhi waamka, unapewa habari familia yako yote imekufa. Alafu Fahmi alikuwa anaeleza hii story iliyotokea Libya. Mmoja alikuwa nje ya Libya kwa ajili ya kazi, family mzima kwa wakati mmoja ikafariki. Aliponeleza hii kisa, nikajiuliza, huyu ambaye imemtokea huu msiba, wale waliokufa yao ishaisha, hisabu mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Kajiuliza, huyu ambaye amebaki hai, aina yabda, ataanza wapi maskini? Ametoka akienda kutafuta risk kwa ajili ya familia yake, ghafla anapewa message, familia yako yote haiko tena na wewe. Hakadha dunia ayuha alhibba. Leo unafurahi, kesho unalia. Usiwe na yakini kubwa na hii dunia, kwani hiya daru mamar, ni mahali pa kupita. Na lau kuna mtu ambaye
angefaa kustahiki, angestahiki kuishi kwenye hii dunia milele bila huzuni, bila dhiki, Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini ikiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam hata yeye amepita kwenye hii dunia, sisi ni nani? Dunia ni mapito ayo, ayo alhibba. Dunia ni mahali pa kupita. Chukua muda wako madamu uko hai, jitayarishe na matayarisho mazuri kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote yanayoendelea katika ulimwengu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala malengo yake makubwa ni sisi turudi kwake yeye. Ni sisi tukumbuke sababu gani tumeletwa kwenye hii dunia. Na jambo la mwisho, ukiinua mikono kujiombea nafsi yako, uombee ndugu zako ambao wanapitia mitihani. Watu wako na shida hiyo la hibba. Ghafla unageuka refugee, ghafla nyumba uliotumia millions kuijenga unaanza zero. Ujui mahali utaanzia. Tuinueni mikono yetu na tuombeeni ndugu zetu walio katika hali ngumu. Sijui tuingie kwenye dars ama time imeisha. طيب الى هنا سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وجزاكم الله خيرا.